Square Pharmaceuticals will be the largest pharmaceutical company in East and Central Africa once completed, and it will be able to produce 2 billion capsules and tablets annually. Before we proceed further, kindly give it a thumbs up if you love the project. And if you have not subscribed to the channel, kindly smash that subscribe button and turn on the notification so that you do not miss such kind of information once we upload. Construction is underway in Kitengela's EPZ area on 6.03 hectares of land. The plant is expected to reduce the cost of medicines in East African community and also create 1,000 direct jobs. The plant, which is in the first phase of development, will cost a whopping 8 billion Kenyan shillings and is aligned to the World Health Organization's global reduction of medicines prices. Managing Director Tapan said the pharmaceutical production has potential to cut the cost of drugs by 40%. We strongly feel that not only Kenya, but Africa cannot be dependent on the imported products for a long time. And we strongly feel that when we are going to be there, we are not looking at only at the Kenyan market. And there's also the agreement that we have with the Kenyan government that a large portion of our products also will be exported, and thereby we'll be able to, cater the need of the Kenyan people and also to other countries also, and not only the other African countries, but even in other developing countries also. Kenya currently has about 35 pharmaceutical companies, but nearly half of its medicines are imported. It has been faced by counterfeit products and high cost of medication. Square Pharmaceuticals therefore comes as a relief to this nation. Okay, so unasema advantages za hii project, the largest pharmaceutical project in East and Central Africa, ni kama gani? Material, most of the materials will be sourced locally. Oh, kwa hivyo ita create employment kwa materials zitakuwa sourced locally. Yes, material will be sourced locally. So, our farmers will benefit. Mm-hmm. At the same time, yeah, it reduces the cost of the product, every product. It reduces the cost of medicine. Yeah. Aha, yeah. Yeah. Advantage. Moja advantage ya pili ni kama gani? Employment, ita create employment huko kwa majob huko. Yeah, wale wamesomea maneno ya pharmacy watapata majobs, ndio? Yeah, watapata majobs, ya. Alafu ingine. Alafu? Uh-huh. Alafu utapata nina ya wadidia wa doctors will be trained. Oh, ita kwa hivyo? Ina matakini wengi saini wawalinda India, wapi, kumusomea nini? Kwa hivyo itakuwa wengi na kusomesha pia itakuwa cheaper. Sasa hiyo maneno ya watu kutravel kwenda kufanya training nchi zingine sijui nini juu ya madawa itakuwa tu hapa itasaidia, ndio? Yes, ndio. Haya, alafu disadvantage za hii project ni kama gani ukiona? Kwa hivyo unaona pia ni kama italeta corruption kidogo, si ndio? Corruption italeta corruption. Mhm. Which kama itakuwa managed ama ipate mtu manager mzuri. Yeah. Lakini za good project. Na nikuulize kitu. Mhm. Ushawahi experience kitu ya counterfeit? Ima naona counterfeit product, madawa counterfeit, unaongeleaje kuhusu hizo? Madawa counterfeit yako? Eh. Lakini sio unaona kama nimeniki itakuwa a product to be made locally. Utapata, ita reduce hiyo maji, ita reduce hata kama itaisha, ita reduce ni bigger rate. Unaona hizi madawa zinaletwanga kutoka China, sijui kutoka nchi zingine, zinakuanga, unaona ndio zinakuanga fake ama zile fake zinakuanga locally? I think
sio hata mambo ya kuongelea sahii kwa sababu kuna China wanatengeneza dawa nzuri na China pia wanatengeneza dawa mbaya, so inalingana tu. Hata Kenya inatengeneza nzuri, unapata kuna mabroga hapo katika kuweka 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 mbaya, alafu wanaduce bei. So hivi ni control from every end. Okay. Sawa, uko sawa kabisa. Bobo. Kitu kwanza si ita source of employment. Oh, ita create jobs, eh? Ita create jobs. Number two. Ita nini? Ita reduce nini? Time limit ya supply of medicine. Hizo medicines zitakuwa zinafikia watu on time. Oh, zitakuwa zinafikia watu on time. So your supply itakuwa like that. Itakuwa mingi. And then then ita nini? Ita enable nini? Construction ya nini, like pharmaceuticals nini? Small nini, small pharmaceuticals nini, zinakuwa jizi. Hizi au watu wakusupply mavitu hivi ma... Ya. Ma raw materials. Kutakuwa na like kutakuwa na new pharmaceuticals, ha? Yeah. Ya, kwa hivi, alafu kukua jikuwa mgonjwa atakuwa na like atakuwa able kupata like in case uko na nini meditation plani mkisto utakuwa itakuwa na unaipata like on time. Utakuwa unapata hizi mavitu bala kusafiri sijui kwenda India kwenda instead of going to India. Yeah. Utakuwa unapata like hizo medication on time. Yeah. So like hospital kazi itakuwa na ile inakuanga ile problem ya nini ya dawa. Unaanga kuna kuanga na deficiency kwa nini kwa medication. Yeah, but so ile supply. Yeah. Kama hiyo nini company itakuwa sawa. Yeah. So I think medical supply ya nini ya dawa itakuwa sawa, itakuwa na hiyo dawa. Na ushawahi kuwa mgonjwa ukaenda kubai madawa ukashinda ku afford hiyo price? Hadi? Ushawahi kuwa mgonjwa ukaenda kubai madawa ku afford? Ya, ndo nafanya ni hivyo tu. Thank you.